Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Ndindo Media Group. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujasubscribe na kujikisha nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Ndindo Media. Lakini kwa wewe ambao umesha subscribe nikupongeze, maana umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa wakati, ambao zinahusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo, taarifa za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Kuna taarifa kubwa ambayo inatembea mitandaoni ikihusisha mrithi wa kocha wa Simba Roberthinho Vieira, raia wa Brazil, baada ya mwenendo ambao wenye klabu yao wanasema hawaridhishwi na namna performance ya timu inavyocheza, na kubwa zaidi ni kufuatia kipigo ambacho alikipata chini ya watani wao Young Africans kwenye Kariakoo Derby ambayo ilipigwa pale Lupaso tarehe 5. Sasa kuna taarifa nyingi ambazo zikihusisha makocha mbalimbali kutuma CV kuja kuinoa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Miongoni mwao ni kocha ambaye alishawahi kupita Young Africans, Nasreddin Nabi, ambaye kwa sasa anafundisha klabu ya FAR Rabat kule nchini Morocco. Pia ni moja ya kocha ambaye anahusishwa kujiunga na miambayo ya soka nchini Tanzania, klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Sasa kufuatia romance hizo kuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na idadi ya makocha ambao wametuma CV kwenye klabu ya Simba kuwa kubwa zaidi, wapo makocha ambao wanapigiwa upatu wa moja kwa moja kuonekana huenda wakaja kumrisi ama kurisi mikoba ya Roberthinho pale Wekundu Msimbazi Simba. Miongoni mwa makocha hao ni Nasreddin Nabi, lakini kocha ambaye anapigiwa upatu zaidi ni kocha ambaye amefundisha FAR Rabat ya Morocco, lakini akifundisha pia USM Alger msimu uliopita. Sasa taarifa na inayomhusisha kocha huyu na someka kwamba klabu ya Simba inatajwa imeanza mazungumzo na kocha Abdel Haki Bechika ili aweze kuja kuifundisha timu hiyo. Mjadala mkubwa hapa ni mshahara wa kocha ambaye amefanikiwa kubeba makombe mawili makubwa Afrika. Kombe la kwanza ni kombe la shirikisho Afrika, ambapo Young Africans msimu uliopita wao walifika hatua ya finali. Sasa Bechika yeye amewahi kutoa taji hilo kabisa. Kwa mujibu wa tovuti ya Transfer Market, kocha mpaka sasa anaondoka RS Berkane, ambayo ilipa ubingwa wa shirikisho mwaka 2022. Alikuwa akilipwa mshahara wa shilingi milioni 53 kwa mwezi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa kama Simba atafanikiwa kumpata kocha huyu, ishu kubwa ni mzozo, maana kwa sasa tunamzungumza kama free agent, yana mkataba na klabu ya ASEC, lakini kwa sasa yuko USM Alger, pia amemaliza mkataba wake. Akaenda kujiunga na USM Alger ambao pia amewapa ubingwa wa CAF Confederation na Super Cup ambao alicheza dhidi ya Al Ahly. Tunazungumza USM Alger, yani mabingwa ambao waliofanikiwa kutoa kombe la shirikisho msimu uliopita tu akicheza finali na Young Africans, na ubao lisomeka kwa mabao mawili la aggregate na goli la ugenini lilipa faida ya USM Alger kuchukua ubingwa wa shirikisho. Lakini kocha Bechika amefanikiwa kutoa kombe la Super Cup ambapo alicheza finali dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Na alipokuwa USM Alger alikuwa akipigwa kitita cha mshahara milioni 80. Kifupi, kocha Bechika ni mwalimu mwenye mafanikio makubwa kwa soka la Afrika, ila pia na thamani kubwa sokoni. Kama Simba wakiweza kumchukua kocha huyu, basi hapo tutasema mkubwa ufanya mambo makubwa. Ni miongoni mwa makocha ambao anapigiwa upatu sana zaidi kuja kujiunga na Wekundu Msimbazi Simba kimrisi Roberthinho Vieira. Tumeona hii taarifa, tusikuweke kando nayo wewe mwana familia wa Ndindo Media. Tumeamua kukupa update ambayo kocha Bechika anaweza katua kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kutokana na CV yake, lakini mafanikio yake pia katika soka la Afrika. Taarifa ni ya moto kabisa ambayo tumeona tukupe updates. Nikukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama umeshafanya hivyo, nikupongeze wewe kwa kuwa umejikishia nafasi nzuri ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Hii ni Ndindo Media.